ni yako fupi kuelekea mchezo wa leo, maana yake umeiona timu yako ikicheza michezo kadhaa vile vile Tabora United na yeye ikicheza michezo kadhaa, unadhani leo ugumu wa mechi utakuwa sehemu gani? Kwanza Tabora tunawaheshimu. Tabora ni timu nzuri na timu kubwa. Umeona raundi ya kwanza katika ligi kuu wametupa mechi nzuri na mechi tafu sana. Angalau tumewafunga moja bila, lakini game ilikuwa nzuri na mechi ilikuwa tafu. Kwa leo ile mechi tumeshaisahau. Tumekuja leo mechi nyingine CRDB kombe la shirikisho. Sisi kama mashabiki na kama wanachama wa Yanga Afrika tuna imani na timu yetu. Kwa hiyo mimi nawachowahusi wachezaji wangu, mechi ya leo haina alama tatu. Mechi ya leo konzi nje. Kwa hiyo mimi nawasi kila nafasi wanazozipata watumie ili tuweze kuletea kombe letu. Tuje hapo hapo kwenye marejeo wachezaji baadhi wame taarifa zimetoka kuwapa kombe Zozua na Lomalisa. Then wako tayari kama Gamondi akiona wana fit kwenye kosi wanaweza wakaanza. Je, kuanza kwa wachezaji kuna kitu gani ambacho wataweza kuongeza kwenye kosi cha Young Africans, maana kwenye baadhi ya michezo wamekosekana? Wachezaji wale ni wazuri. Umeona wachezaji wale angalau tumewakosa, lakini wachezaji wale ni wazuri. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwalimu. Akiona watafaa leo wanaweza wakacheza, au kama atakiona wafai, mechi zipo nyingi sana. Unajua tunacheza leo, tunacheza ligi kuu Jumatatu, afu tunakuja tena Jumamosi. Kwa hiyo mwalimu akiona leo wamefiti anaweza kuwachezesha. Au akiona leo hapo sawa, watazama mechi ya Jumatatu na Mashujaa. Mechi ya leo ni ngumu. Mimi ninachowasii wachezaji wangu, kila nafasi wanazotumia waweze kufunga magoli, sababu mechi hizi hazina 120. Kitoka sare mnaenda katika mikwaju ya penalti, na mikwaju ya penalti kama unavyojua penalti hazina mwenyewe. Penalti mtu yoyote, star yoyote anakosa. Azizi ndo tunamwamini kwenye penalti, lakini Sauzi alikosa. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia wazangu, nafasi wanazozipata leo waweze kuzitumia ili malengo yetu kutetea mataji yetu yote mawili. Tulitetea ligi kuu, tuitetee na ili CRDB. Na vile vile nachoomba mimi Mungu rasmi, kwa sababu kila kombe litakaoanzishwa mtu wa kwanza kuchukua ni Yanga Afrika. Kwa hiyo na ili CRDB wazamini mpya kaja, na imani Yanga Afrika akivuka kwenda nusu finali leo anaweza akacheza hata finali. Tabora leo anakufa goli ngapi? Mimi sio mwalimu na wala mimi sio mchezaji. Kwa tathmini zako wewe, kama umeona Tabora akicheza na nyie pia Yanga Africans mkicheza? Mimi sina ushabiki wa namna hiyo. Mpira dakika 90. Yoyote atakotengeneza nafasi vizuri atafungwa. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Yanga Afrika timu kubwa, lakini ikifanya makosa Tabora kama wataweza kuwaadhibu, watawaadhibu, watafungwa. Mimi sipo namna hiyo. Mpira una matokeo matatu. Ila ya mpira mechi ya leo una matokeo mawili. Tumkitoka bila naenda katika mikwaju ya penalti, na mikwaju ya penalti haina mwenyewe. Swali hilo muulize mwalimu. Okay, shukrani. Asante.